Binadamu tumeumbwa kujifunza kila siku, lakini pia ili kuweza kujipima kwamba upo timamu, una akili timamu, uko sawa au hauko sawa, ni vile ambavyo wewe unaamua kuchukulia mambo ya wengine. Sawa? Binadamu yote ambaye amekamilika, of course, ni yule ambaye anajifunza, na nimekuletea jambo hili hapa ili na wewe pia uweze kujifunza kutokana na wale ambao tayari wameshafanikiwa, hasa kwenye ujenzi, wamefanikiwa kujenga manyumba yao. Basi na wewe jifunze, na ona kabisa kuna haja ya wewe kuwa na nyumba yako, wewe kuwa na kwako. Nimekuletea jengo hili hapa lina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master, chumba kimoja kikiwa ni self, na chumba kimoja kikiwa na single. Nje na vyumba tu unapata sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha, dining, jiko pamoja na stoo, lakini pia kuna choo cha public. Vile vile na mpangilio ambao ni superb kabisa, jengo likiwa na muonekano mzuri, likiwa na upana wa mita 13.2 na urefu wa mita 10.3. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo liko, sio kubwa sana, lakini pia ni jengo ambalo nzuri. Lina muonekano fulani hivi. Utakuja kutazama vizuri kwenye picha za muonekano wa 3D hapo mbele. Na kama utatumia tofali za blocks, katika kujenza jengo hili hapa, utatumia jumla ya tofali 2700 peke yake. Tofali 2700 ni tofali za blocks. Sawa? Lakini tofali 10,000 za kuchoma. Kwa hiyo kama ukitumia tofali za kuchoma unatumia tofali 10,000, na tofali za block ni tofali 2700 peke yake, ikiwa na jumla ya bati 80 za futi 10 na mbao 250 za kenchi. Of course hizo ni details za muhimu zaidi. Kama hujazinoti, basi hakikisha unazinoti hapo, na unaweza kurejea ni nini hapo nimekizungumza ili kuhakikisha kwamba unaenda sambamba na mimi. Sawa? Ukaweza kuangalia hapa, mtu ambaye atakuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kuingia kwenye jengo hili hapa, sehemu pekee ambazo ataweza kuzitazama kwa uwazi kabisa bila kujibia kwa namna yote ile pale ni sebule, lakini pia ni dining, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo hata pia mgeni anaruhusiwa kufika hapo. Vitu vingine au mpangilio wa vitu vingine hapa vimefichwa, kwa sababu sio kila anaingia kwenye nyumba yako ana nia njema na wale ambao wanaishi humu. Kwa hiyo mpangilio wa nyumba yako unaweza kukuepusha na hatari au kukuweka kwenye hatari zaidi, kwa sababu kama nyumba itakuwa imepangiliwa kisimpo simpo, pengine inaweza ikapelekea mtu ambaye amepangilia kufanya jambo baya katika jengo lako akalitimiza kwa wakati, ambapo pengine inaweza ikawa ni hatari zaidi. Lakini kwa mpangilio ambao ni superb kwa namna ambavyo unaweza kutazama hapa, mtu ambaye amepanga kufanya jambo baya, basi itamchukua muda kidogo, kwa sababu kwanza itakuwa ni ngumu yeye kujua jengo limepangilika vipi na kipi kiko wapi, anachokitaka kiko wapi na aanzie wapi, of course. Sasa ukaweza kuangalia hapa, jiko tumeweza kulipa nafasi ya kutosha, lakini pia na stoo yake pia iko na nafasi ya kutosha. Na sasa hivi tuko katika zama ambazo tunatumia zaidi furnitures, kwa maana kwamba mtu akiingia jikoni unakutana na mtu ana meza yake pale, katika meza yake chini kuna baadhi ya drawers anahifadhi baadhi ya vyakula. Kwa hiyo tunategemea kwamba stoo haitakuwa na jam sana, haitakuwa na vyakula vingi, itakuwa na baadhi ya vyakula tu ambavyo vitatakiwa kuhifadhiwa kwa pamoja, ambapo itakuwa ni either kutakuwa kuna mkaa na vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa kuhifadhiwa kwa pamoja, ambavyo haviwezi kutenganishwa kwa namna yote ile pale. Lakini vitu vingine vyote vinaweza vikakaa kwenye zile drawer, kabati ambazo zinakaa jikoni, kwa sababu jiko nalo pia liko na nafasi ya kutosha. Hizi ni picha za muonekano wa jengo. Jengo ni nzuri la kisasa kabisa na ni superb kabisa kama ambavyo unaweza kuona hapa. Lakini uweze kurejea mpangilio wa jengo, tuweza kuona namna gani ambavyo chumba cha master kimejitenga. Kile chumba ni chumba maalum, kwa sababu chumba cha mwenye nyumba, of course, sio chumba ambacho kiweze kitakiwa kiwe na traffic kubwa sana, kwa maana ya mpishano wa watu. Kwa hiyo tumeweza kutenganisha kitu hicho hapo, kuhakikisha kwamba mtu atakayeingia kwenye chumba chake cha master, basi usumbufu basi usiwe mwingi sana. Lakini pia mtu anapokuwa kwenye master, basi uweze kulimaster jengo lako au kuelewa nini kinachoendelea kwenye nyumba yako. Ndio maana tuweze kufanya master imekuwa mbele ya jengo. Kwa hiyo utapata wasaa watu wakatazama nje, nani anaingia nani anatoka ukiwa ndani yako. Simaanishi kwamba utakuwa una uwezo wa kuepuka unawadai, kwa sababu kukopa pia unatakiwa ulipe jamani. Sio kwamba muone kama ni fursa kwamba mimi nitajenga jengo hili hapa then nikope kwa watu, aneni dai akija tu ni muone mlangoni, ni muone anavyoingia getini, niwaambie watu waseme kwamba mimi sipo. Hapana, siwahamasishi kufanya hivyo, lakini hili inafanya wewe uweze kuelewa ni nini kinaendelea kwenye jengo lako. Kwa hiyo hizi ni sehemu tu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa, na nikukumbushe tu kwamba tunapatikana mitandao yote ya kijamii, ukianza na Facebook, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, Viskit, lakini pia YouTube. Hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hii hapa, kwa sababu video nyingi zinaendelea kuja, na pia tunahakikisha kwamba tunakupa maelezo yote ambayo wewe unayahitaji, kwa sababu kwenye picha
kuna muda maelezo yanakuwa na miss kwa sababu huwezi kaandika yote. Tunakuwa tunaweka maelezo ambayo yanakuwa yamekuwa short and clear ili kuhakikisha kwamba mtu anaelewa ni nini ambacho kimewekwa mbele yake au ni nini ambacho alikitazama, ni nini ambacho kilichomo ndani ya ramani hiyo. Lakini ukija kutazama videos unaweza kupata maelezo zaidi kuliko vile ambavyo ungeweza kuyasoma pale ambapo tunakuwa tupost ramani. Kwa hiyo kama unatufollow Instagram, iwe ni Twitter au hata TikTok, hakikisha pia unatufollow au unasubscribe katika YouTube channel yetu ili tuende sambamba, tuendelee kuwa pamoja kwa sababu hii ni chisha kuwa ni familia. Na lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba wewe unapata nyumba ya ndoto yako na unapata kujenga kile ambacho wewe ulikuwa unakiwaza. Of course na unaongoza heshima. Sawa, familia yako haiwezi ikakuheshimu ikakuona kama wewe ni baba ambaye unastahili kupewa heshima na unastahili kuthaminiwa kwa namna yote ile kama bado umepanga na hauna nyumba na bado unaendelea kuwadanganya watoto kama hapa ni nyumbani kwetu, ikiwa na wao wanamuona baba mwenye nyumba anakuja kuchukua kodi yake. Kwa hiyo epuka fedheha, jenga nyumba kama hii hapa au sio kama hii, iwe ni nyingine yote ile pale. Karibuni sana.